katuletea manani ya Ramadhan, lengo tuwe nusurani ya Ramadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kwa jina naitwa Ukti Sumai Ramadhan bin Umar kutoka Afnania, na watakie waislamu wote Ramadhan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. I'm Ukti Nwaira bint Ali. I'm a student of Afnania Muslim. I wish for all Muslim Ramadan Kareem. Thanks. Mwezi mwema, ni mwezi wenye thamani.